wachoche. Watu wa Ocean Gishu msicheze na Kenya. Na kile na waomba ni kwamba mandoandoa yale mulio nayo hapa muweze kuondoa. Muweze kufanya nini? Hatuwezi kuwa tunasimama na William tukiwa kule Mount Kenya na Meru alafu mko na wengine hapa hawasikii hawaungani na yeye. Mko tayari kutuondolea hao? Mko tayari? Na ya mwisho ujumbe wangu